siku ndani ya Mambo TV Swahili. Huyo Rodrick anahusika kumchukua mwanangu, ndio yeye amemchukua mwanangu. Mama, naingilia kazi za polisi. Nasi yakubali tukutoe hiyo talaka yangu. Hey, yes. Tumepokea taarifa mbaya, tunaweka kidogo. Umefuata hapa ni kitu kimoja tu. Umesikia taarifa kwamba Farid yupo hai. Kwa hiyo tunataka kujua kama yumo humu ndani ama yuko sehemu gani. Wewe dada mwaya, unatoa nini macho kama umeona hela mpya? Tujibu, yupo ndani ama yupo? Sawa. Fungua kio. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.